musambu mumwaka wa mubidi wa mama eklesia kitashikionso kyotuia tuia kumusanzila lesa mwanga yaye wituita haye iseni wetu tuia kumufukamina mwanga wa busebo andi isanga jimika tambe lelo pamo tulinansa angajimu paruwasu wetu bantu mkambo shikofu waia kwitu pembula atwe bana bandi pakuku wa miaka munane ya kumulu wa kupembushi waia kwitu pembula nei yaye waia kubana sakramenta ya bukomesho kubana betu sakramenta ya bukomesho ikupewa muya mtoketo au muya mtoketo witutumamu mingilo katu divaka mboni mumuji wetu tulivaka mboni mumisaka vyetu tulivaka mboni mutipu ilo vyetu tulinevaka mboni mumitende motu waikala isanga jimika dambe omwanda lelo kumusantila lesa pandu witu telekela lusa bionka vyo atelekelea ya dibumba vyo adijije nayo milangwe ya kupembulwa na kamana lesa nayo milangwe ya kuswebwa lesa kubiatwe bantu twakutalukatwe bonso nansanga jimika tampe mwanda wa kupokelela musalaba wa Kristu utwela mubuka tabo wetu kutaluke
kino kitashi twa fika mu kitashi ya kumwimbila ntumbo aluluimbo lwa imbile ba malaika lwa semino ekambo Yesu Kristo wamba tumbo kudilesa mwiulu ne mutende ku bantu bonso ba mutemwa twimbe ntumbo. Oh,
ya kukokelela liwi ya lesa mumitima yetu. Munda ngoyonso isatu ya lumingulu alelo. Neluta ngolutanshi imundi buku diabu bidi diabalopwe. Mutivese diabuna kutendeka kutanga pa muzululu wabuna netu bidi kufika pa muzululu wa makumiana netu na kuteleke iluta ngolutanshi. Kukulenga, vivapene, badile, nebashia pokulonda, diwi jakamana. Bamwane tu, jo diwi jangamu. Wasanga, yesa. Kuiluteleka mumukanda wa muluwe Paulo mutoke kubena Efeso mukibese kya buna kutendeka pa muzululu wa ntanshi kufika pa muzululu wa mukaka tuteleke ilutangulu wa bubini. Tu nemu kankanika ami mufungwe mwikambo mwende byo kyadinga mwaila lwito lo mwaitilwe nalo na lwite pesyo nebuteka nyeboso na kuteka mutima pakwimininya bene ne bene mubutemwe lama ina bukwa kumogwa muya kasha mwikuta na mutende kadidi kudilitu mudizi umone muya umo byonka byo mwaitilwe muluketekelo lumodonka lwa lwito lwenu kudilitu nkango umo Luita bilo lumo, lubatijo lumo, kutibitu lesa umo shanja kambu. Wakila bonso, kulanka na bonso, neudi mubonso. Bamwane tu jodiwi jankambu. Yes, sir.
ne lutango lwa busatu ye evangelio wa nkambo Yesu Kristo walembele Yohana mutoke mukibese kya mukaka kutendeka pa muzululu wa ntanshi kufika pa muzululu wa dikumi ne butano kuntanshi kwa kuteleka evangelio wa nkambo Yesu Kristo twakutaluka twebonso ne tusangalele au evangelio wa Yesu Kristo pakuimba lwimbo lwa aleluya pamo na bakemba tutaluke. Maji hapo palikuwa na majani mengi.
aina hiyo kwa kubeba makando yenu na hiyo sema utalipatia kijani santi. Lakini imani yenu katika Kristo aliyekufa lakini anabaki mzima. Imani yenu mile milifata kwa kisi ya kweza kuishindiria, kwa kisi ya kweza kukomanisha, kwa kisi ya kweza kunyambea kaba Mungu na rezo ya kweza kumusadikia Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ni Mwokozi na ni Mungu aliye mzima. Yule unayemsadikia Mungu ni yule ambaye unapasha kumpatia maisha yenu. Mungu na rezo ya kweza kumusadikia kwa sababu ni Mungu wa mapendo. Ni yeye mwenye kukamata maisha yenu mikononi mwake. Ni Mungu wa kweli. Na ni yule Mungu anatuambia kama vile tulisikia katika somo la pili. Barua ya Mtakatifu Paulo mtume kwa Efeso. Katika yeye tuko kitu hiki kimoja. Chapo tunazaliwa, huyu anatoka jamaa mbali, jamaa nyingine, huyu na yeye na bantu kaje. Lakini katika Kristo kwa kuwa tulipata ubatizo kwa jina lake yeye, katika yeye tunakuwa wa ndugu sisi wote. Na tunapaswa kubakia kitu hiki kimoja. Ndio kwa maana mapadri nadhani waliambia tulisema sana juu ya mambo ya ule umoja wa Wakristo. Takatifu Paulo mtume anarudilia Eklesia ni mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ile Eklesia ilikuwa mwili wa Eklesia ni nani? Ni sisi wote. Kumbe tunapasha kuwa kitu hiki kimoja. Kwa sababu wakati tunasali sala ya kusadiki tunasemaka na sadikia Eklesia Katolika takatifu hii moja. Kumbe japo mtu anatoka Kubakongo, anatoka Mozambique, anatoka Kububemba, anatoka Kubatutsi, anatoka Kubautu, lakini yule mtu ni kiumbe cha Bwana. Na kama alipata ubatizo katika Eklesia Katolika takatifu ni ndugu yetu. Nilipenda nifikia hapa. Tuko batu ba mtu moja na batu ba Mungu moja. Eklesia ni jamaa. Jamaa mwenye karaka mtu moja. Kuko bazazi, kuko batoto, na kati ya batoto, kuko wanaume, kuko wanawake, na kati ya wanaume, kuko huyu ndio na nywele mingi, huyu anaacha ndevu, na kati ya wanawake, huyu anaacha mameshi. Huyo ajipendaje mapenzi? Huyo ego na maungu yote ile inaonesha ni sensi ya Mungu. Chapo tuko mbalimbali. Lakini katika ubatizo katika imani tuko kitu hiki kimoja. Ni kitu cha lazima sana. Na tena nasema ni hali ya Bakristu. Bakristu abangali yake huyo ni kabila gani? Huyo ni Kasai. Hiyo ni Kasai lakini Kasai na yeye ni mtu. Anamsadikia Bwana wake Yesu Kristo ni ndugu yetu. Oh, huyo ni Katange. Ni kweli Katange. Sisi wote pamoja wa Katange. Tuko Katange basi. Mungu alipenda vile vile tukale wa Katange. Lakini pembeni ya wa Katange. Tuko na bangu yetu mengine. Tunapaswa kuishi na Mungu katika amani na umoja. Tumshangilie Mungu na tumpigie mikono. Nasema vile ndugu wapenzi, ni kwa sababu imani ya kweli inaonekana kwa matendo. Imani ya kweli inaonekana namna uko naishi ile imani. Utasema mimi nataka ubatizo wakati wa Papa Benedikto na nabaki Mkristo, lakini kama unachukia wazee wako juasema imani yako ni ya bure. Au unasema una imani lakini wakati unapata kamarani kiroho mwendo wa kwanza kwenda kwa mfumo kwenda kulomba tumikishamba,
imani yako ni ya Mungu. Ama huko napokea sakramenta huku, lakini maisha ya kila siku huko na kabutike kako, lakini chini ya kaki lako kenye kwa mbutike ulisha kuweka malawa unenda kubeba kama nifasi gani. Mungu yupo na macho ya kuona, anaona hata katika giza. Una landa nani? Mkuru moya huku, mwingine huku, tatembea kwa gani? Mtu mtukua mtu na mkuru moya, tatembea kwa gani? Amen, amen. Amen. Kama unamsajikia Kristo, umupatia maisha yako yote. Nacho, mambo mnene tuko nayo, asa zaidi muaminiwe. Najiulizaka, amuna konfiansa na Mungu? Amuna konfiansa na ule Bwana wetu Yesu Kristo mwenye aliponesha vipofu, alitembea majini juu ya maji, kutembea wewe ndio kapimu kutembea juu ya maji. Na ilikuwa ni alama kubwa sana ni kusema eko juu ya maforce yote, tunaweza kuita maforce negative, eko juu ya upuuzi. Yeye anaweza kutanyanga shetani. Ni yule unapaswa kumsadikia kama uko Katoliki wa kweli. Ni yule unapaswa kumpatia maisha yako yote. Ni yule ambaye atakuponesha siku utakufa. Aina ile madawa. Aina kule unaenda kutafuta kwa mfumo wa haa. Maandiko tufanya kazi. Kristo alisema, kama unanitikia mimi, unitikie mara moja. Kama unanikataa, unanikataa. Hapana. Usiku nenda huko. Uyu wa nabakia. Nilikuwa kukomanisha imani yenu. Ile ndio kitu ya kwa. Na kumiambia ya kama imani ya kweli ni matendo. Na matendo ya yetu napenda zaidi ni kupatana. Unapashu kufaa difference. Tafauti. Kupatana na batu bote. Kubaonesha matendo inatoka kwa Mungu. Kuonesha undugu wetu katika Kristo. Hapana mtu kama unaona mtu mara ya kwanza unauliza yeye kabila gani? Nani alichagua kabila? Kuna mtu hapa anaenda kuchagua kabila yake. Nani alienda kuchagua kuzaliwa Mugusanga? Ni nani? Nani alienda kumwambia Mungu asembo? Mimi napenda nizaliwe pa Mfunga. Ni nani? Au sio? Nani alienda kuomba kwa Mungu mimi napenda nizaliwe mwanaume? Ni bitu tunapokea kwa Mungu. Na kama tunapokea, yule na yule mwenye pendeni yetu na yeye pokea. Na yule mwenye alipokea, kumbe tunapaswa kwa siku zote bandu. Kile ndio kitu cha kwanza ningependa kuniambia. Kitu cha pili ndugu wapenzi, tulisikia katika Injili takatifu. Namna gani takatifu Yohane Mtume. Alisema yuko karibu na Pasaka. Bwana wetu Yesu Kristo alienda pembeni ya kisiwa kimoja kinene, pembeni ya laki. Sasa ni laki mwero. Ndio aina mbali unaweza kumtaja. Anaona watu wa mwitu wanakuwa kumfuata. Mimi bado watu tangia kusubuhi mpaka magharibi. Bana kwa njaa. Kitu cha kwanza Kristo anawasikia huruma. Na njoo neno ya kwanza tunapasha kukamatiria mwenjini ya leo. Kuyua kusikiria batu lengine muluma. Nikitu cha lazima, ni hali ya mkristiani. Mkristiani ni nule mwenye kumfata Bwana wetu Yesu Kristo namna alivaya. Na leo injili natuambia sema Bwana wetu Yesu Kristo. Kisha kufundisha. Alibashikiria bale batu muluma. Nisa vile mie kama minanja kumu. Na nionesha za leo misa tutatoka kwa madisete. Amuta tukimbia bana. Hapana. Kisa mina msikiria buruma na mwonesha msalabe. Bo, mwenda mkatoshi mabunga yote ale. Mkakuchie mtu na mkani mapuye. Kristo alisikiria bale bantu buruma. Leso ya kwanza na tuambia fundisha kwanza. Bandugu tuyo kusikiria na buruma. Hapana unaona mwenda kwa mateso. Unaanza kumcheka hapa. Kuyua kusikiliana mhuma ni njia ya Kikristiano. Ni kitendo cha Kikristiano. Tunasikilizana. Ndio. Na bendi wanafanya kama wanaona mwenzake, iko na mateso, iko na mcheko.
mwenzake wanakabutike kake anaanza kuanguka hapo juu mapito aitembee pia sana anaona sasa alikuwa anasema yeye ndio atawina unaona sasa hapana hero mbaya hivi leo Kristo anatuambia kuyua kusikilia watu wengine kuuma ndio njia ya kuishi mkristiani wa kweli. Ebi, banasema mtakatifu Yohana anakwambia hivyo alivyosikia mruma anamwonesha mtumishi wake moyo mtume mwathiri Mungu kapatie chakula yase unajua mbele mama bali sema bali kwa 5000 nasema kama tu kakijana kepo tu na mikate kama ni tu kule kwa wakura ya mikate chini ukale mwakapotwe asema mulete basi ni mikate anayombea kisha nasema mwende mwapati bamitume mtu anawa majima lakini kama banabeba banapeleka kubantu banakuwa kukuta kitunga kinayala tena. Amen, amen. Na hivi batu bote balikuya, batu bote banajiba, binamake na kubakia, banabeba bitunga 12. 12 pia nini? Ni juu kule kwa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo kulikuwa makabila 12. Makabila saivi shiba sanga, kabila moja. Babeba, kabila moja. Balundi, kabila moja. Bon, donc ilikuwa 12 kulikuwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Nabi bikapo bitunga ya kubakia kisha watu wote kuri ya katumbo tele binabakia 12. Joile tunasema muujiza wa kuzidisha mikate. Bwana wetu Yesu Kristo alifanya vile kama vile nilisema. Ni kwa sababu aliwasikia huruma, yeye kicho kufundisha. Siku mzima mambo akakurie. Lakini ule muujiza una maana nyingine tena zaidi. Ni maana ya kusema Ukaristia takatifu. Ni fasi Bwana wetu Yesu Kristo anajitolea kwetu. Ilikuwa ni alama ya kutambulisha, Donc, alitambulisha ile miracle, ule muujiza juu ya kuonesha maana mkubwa ya Ukaristia takatifu. Na ule Ukaristia atakuwa kufanya mbele, atausimika mbele ya kuingia katika mateso yake. Na ndio kwa maana katika Injili takatifu ndugu wapenzi, takatifu Yohana alisema napokea sasa zawadi ya Roho Takatifu kwa alama inayochapwa rohoni mwenu. Kwa chapa hiyo mtafanana zaidi na Kristo, tena mtakuwa viungo vya eklesia yake jinsi bora zaidi. Maana Kristo mwenyewe alipobatizwa na Yohane amepakwa Roho Mtakatifu, akatumwa ili atimize kazi yake kwa kuwakomboa watu, tena alete duniani moto wa Roho huyo. Basi nyinyi mliokwisha kubatizwa mtapokea sasa nguvu ya Roho ya Kristo, nasi tutawachapa alama ya msalaba wake katika pande la uso wenu. Basi itawapasa nyinyi kuwa mbele ya watu mashahidi makambone kwa mateso ya ufufuko wake, ili mwendo wenu utowe popote harufu nzuri ya Kristo, kama anavyosema Mtakatifu Paulo: kweli eklesia iliyo taifa la Mungu na mwili wa Kristo inapewa kwake neema za namna nyingi. Naye Roho Mtakatifu anamwagia kila mmoja vipaji hivyo vya neema, ili ajenge mwili huo katika umoja na mapendo. Muwe basi viungo vyenye uzima vya eklesia hiyo, tena mkiongozwa na Roho Mtakatifu mjikaze
kila siku katika maisha yenu, kuwatumikia watu wote, hasa wa maskini, kutumikia wazazi, waheshimu wazazi, wa mwalimu na ndugu zenu wakubwa wa jamaa, kama vile Kristo alivyotenda. Maana yeye Kristo hakuja hapa duniani kwa kutumikiwa, bali alikuja hapa kwa kutumikia watu. Sasa mbele ya kumpokea Roho, ndugu zangu, mkumbuke imani mlioungama katika ubatizo, nyinyi wenyewe au walioungama wazazi na wasimamizi wenu pamoja na Eklesia. Nitawauliza, mnakataa dhambi mpate kuishi kama wana wa Mungu? Ishi kama wana wa Mungu. Mnamsadikia Mungu Baba Mwenyezi, Mumba wa mbingu na dunia? Mnamsadiki? Mnamsadiki. Mnamsadikia Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, aliyeteswa na kuzikwa, aliyefufuka katika wafu na kukaa kume kwa Baba? Unamsadikia? Namsadikia. Mnasadikia Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, mtakayempokea leo jinsi ya ajabu katika sakramenti ya utakatifu, kama vile mtume waliompokea siku ya Pentekoste? Mnamsadikia Roho Mtakatifu? Mnasadikia Eklesia Katolika Takatifu, shirika la watakatifu ambao mtabaki muda wa maisha yenu yote ndani mwake, maendeleo ya dhambi, ufufuo wa mwili, wa mwili na uzima wa milele? Mnasadiki? Mnasadiki. Ndugu zangu, hiyo ndiyo imani yetu, ndiyo imani ya Eklesia. Ni sifa yetu kuungama katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amwage Roho Mtakatifu juu ya hawa watumishi wake aliowapokea kama wana walipozaliwa tena katika ubatizo. Roho huyo awasabitishe kwa vipaji vyake vingi, naye awapake ili wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mmewazaa wapya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawakomboa katika dhambi. Wewe e Bwana, umtume ndani yao Roho Mtakatifu mtulizaji, wapatie hawa roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na ibada, uwajalie roho ya kukutumikia. Kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
na Bwana anatulisha mara mbili. Anatulisha mbele na neno lake na nile neno ya kutuangazia tupate kubadilisha mapendo yetu tutoshe ni mama mifano mbaya katika maisha yetu na tufate njia yetu kwenda kwa Mungu. Neno lake linatuliza vile. Neno lake vile vile linatupatia nguvu kwa sisi tupate kumtukuza. Neno lake linatuangazia katika maisha yetu. Lakini kisha kutulisha na neno anatulisha vile vile na Ukaristia Takatifu na mwili wake. Na katika ule Ukaristia Takatifu ni mwili yeye mwenyewe mwenye kuja kwake. Ni yeye mwenyewe kulisha ibada yetu. Mwenye kutupatia nguvu kwa sisi tupate kufuata papa wetu. Na yeye mwenyewe alisema yeye yote mwenye kula mwili wangu japo anafariki lakini atabaki mzima. Ni kweli. Ni kweli tu kwa pesa. Yule mwenye kukomunika kupokea Bwana aliye mzima katika Ukaristia Takatifu. Japo mwili wake unapola na kufa, lakini Mungu atakuya kufufua. Kumbe ndugu wapenzi, fundisho la pili la injili la leo ni kusema Kristo wakati alifanya ule muujiza wa kuzidisha mkate ilikuwa ni alama ya kusema mbele ya mimi kutoka hapa duniani nitaniachia Ukaristia Takatifu. Na ni kwa ajili ya ile Ukaristia Takatifu tunafika hapa. Ni kwa ajili ya ile Ukaristia Takatifu kila siku mnatikia kengele na lia na mnakuya. Na leo kwa kuonesha undugu wetu katika Kristo tulisema hatuwezi tu kupita huko mfunga mnakuwa mnanirambikia ama mnakuya kule kwenu tunasikia tunaimba mimi lakini nafasi ya mzuri yenyewe ya kuweza kumshukuru Mungu kwa mkutano wetu wa leo ni katika Ukaristia Takatifu. Jambo yenu. Kumbe tujue kweli ya kama wakati tunapokomunika tunashinda bale walikunyaka mikate yenye Mungu alikuwa mwana mtoto wa Mungu alitindisha. Bale walikulaka mikate lakini sisi tunakulaka ni roho, ni pato, ni mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na yumo tele yeye mwenyewe. Mtambue ile mikate ilibakia na yenda kuilokota. Ndio nisiki. Mitonga ngapi? 12. 12. Maike 10, 12. Mivile vile ndu kwa kuzi mnaonaka, wakati tulimipatia Ukaristia Takatifu. Ile na bakia, haina kusema unabebo na kwa mfuko. Na bakia kade, tunakua kuyumisha. Ama tunenda kuwapatia wagonjwa, wale wenye kuomba. Kwa kisi ipate kuwapatia mfuko. Haiwezi kubaponya, pengine haiwezi kubaponya. Inaweza vile vile kubaponya. Lakini, ni Bwana yeye mwenyewe tu wanapokea katika Ukaristia Takatifu. Mbele ya kuya kupokea Ukaristia Takatifu, sambisha roho yako. Kama vile yeye mwenyewe alisema, mafundisho yote yanatoka katika Biblia, inatoka katika Agano Jipya. Pakuya huku kama una fitina na ndugu yako. Anakwambia sasa, sikomoni, wende mbele msikilizane. Kama we papa, au mkubia we mama, ulimpika papa ambaro huo amusemeshane. Hapana kwa kukuni. Kwa Ukaristia ni sakramenti ya watu wanakusikilizana. Amen, amen. Amen. Kama we unawajia kasema we uko mtakatifu, hauna lazima ya kwenda kuungama. We uko mtakatifu we. Muroho yako mule amuna amuna dhambi, amuna kuchafu. Mawazo mbaya. Mkinywa yako hapo hapo. Ulimi wako. Kule kumashamba kwenda kubeba, unaacha chamba yako unaenda kubeba sombe kushamba ya mtu mwingine. Unaweza sema unaanza kwa kupokea sakramenti ya Ukaristia? Hapa inafaa mbele wewe ukajisafishe, wende kaungame, Mungu atakuhurumia kwanza, kisha ndio utakuwa kupokea sakramenti na roho. Tuko wapenzi katika imani yetu ya Kanisa Katoliki Takatifu. Tunaheshimia sana Ukaristia Takatifu. Juu hata kitu cha kumlagia nacho ni katika Ukaristia tunakutana na
mwana wa Mungu yeye mwenyewe mkozi wetu. Ndio kwa maana muda wa hii majuma itafuata, mtashikia mafundisho itarudia. Kristo atasema, niko mkate wa uzima. Ni mimi naleta uzima kutoka kwa Mungu, kwa kwanza kumilisha wewe. Niko mkate wa kuleta nguvu. Siishe tu njaa ya mwili lakini njaa ya roho. Mafundisho yote ile tutapata. Lakini sisi Wakristo hapa kwa kufunga chini ya uongozi wa Mtakatifu Yusufu, tujue kwenda kanisa na kuheshimu kujua ya kama wakati tunapigaga magoti pa kuingia, tunapigaga magoti ni mbele ya mwana wa Mungu mzima, mkozi wetu ule mwenye kutupatia uzima wa milele. Ile ndio fundisho ya pili. Mbona nifuata mzuri ya? Kiswahili kiangu kiko sasa kia mzee, mzee kabila kia matatizo. Mbona nishikia vya? Kama mina sikuma kiswahili kibaya mbona nisema, mtu anaweza kusimamisha tu mtuweza kukuni. Basi nilikuwa hapa nidu, nimifundishe muziki. Fundisho la tatu naelekea ndugu zangu hao washakuvara beupe. Watapokea sakramenta ya usalitisho. Misakramenta tunapona kubale penye tutasimika kuwa baaskari wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuwa batemwe bakambone ba Bwana wetu Yesu Kristo. Nikuona ni kwa sababu tunaona imani ya alibatizwa na mpata premier kominyo, tunaona sema banakome meklesia niku malasema ya kwenda kumbe mene batendisha eklesia kumbele ni banani aina wapadili bopeke, aina bamasoe bopeke nishi bote na Kristu bote mene kusakia mwana wa Yesu Kristu. Nifema ndugu wapenzi, tunapo waona wale watapata sakramenta ya usalitisho, ile sakramenta ya kubakomarisha katika mwito wao wa Kikristiano, matendo yao inapaswa kuwa matendo yenye kuvuta watu wengine wapate kusalitia Bwana wa Yesu Kristo. Katika Kifaransa nitasema ni responsabilite mnene. Wambiana aina vile ya pala ni mkwa na responsabilite mnene. Donc imani kwenu haina tena mzao, inapasha inazaa matunda kambile mekise ini mwameze pere ya kama kumusatikia Bwana wetu Yesu Kristo katika ekeze katika kipo ni kitu kisu. Kumbe ndugu wapenzi, mkamata responsabilite yenu ni mkono, nitamichapa alama ya mafuta takatifu. Ile mafuta takatifu inabarikiwaga paka na sukufu. Siku ya tatu takatifu ni mafuta moja ya nguvu sana. Okay, nitamipika kanuno nikandogo kama kuna kiburi nitakuchapa jama yenu nimapatie kanupi na rogo nifuchapo lupi ya kamaida. Kama mzaa pembeni kama na msakusaka uzenda uyo kile kujata ujemfi nenda kufuta dawa ya kufata fiamse kama wafama vya tuye ulewamba muka kwa wata pika mireka wata sile zole kama mireka. Amen, amen. Lakini maana ya kaya kaluti maana mzuri sana kwa kwenzi ni kusema mumambo ya imani apana kurara mchundichi, mumambo ya imani apana kulenga sabre wa tina kulenga kulotoka hiku. Na tena kama unapata hile sakramenta ni unalato ya kama utadaki katika kilisa na kilisa huko fair hivi ni hivi nene kama mekana unapokea sakramenta unafanyikiswa katika iglesia ambayo ime Kristu aliacha mitume, na juu ya wale wa mitume aliweka Petro kuwa mkuu wa wale wa mitume, na askofu ni mabiani wa wale wa mitume. Unabakia katika nchi kwanza, ndugu wapenzi,
Kumbe ndugu wapenzi, tutamwomba Mungu atusaidie ili tuwe Wakristo wa kweli wenye kukomaa katika imani yetu, na ni ile imani ilikuwa kushindilia. Wakristo wenye kujua maana ya Ukaristia Takatifu, kwa sababu katika Ukaristia ni mwana wa Mungu yeye mwenyewe anajitolea yeye mzima. Na mtasikia wakati wa konsekrasio atasema, mimi nitasema ile maneno na si mimi na mapadiri, ni ile maneno yeye mwenyewe alisimika, unjo mwili wangu, injo damu yangu. Na kisha tunakuwa kukipatia yo mwee ni bale waikuwa na roho safi kwa nyo wanaweza kupokea kwa kisa mapatia. Tunaba suwete batoto yetu batapata sakramenta ya usabilisho, bahati ya kuweza kusikia maana yake zaidi, na baishi ile enewe atamwambia Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nitamwambia, mnamkata shetani na mambo yake, tanguliza kwa wote hapa. Sasa zaidi Baba anapaswa kusema, ah, tunamkata shetani. Hapana, unasema vile na mkata shetani, tena unaenda kuomba kule kwa mfumo mpatie kitu ule unaona unafara huko. Unafara huko mnani huko. Kivono. Na wewe sema utaona Mungu anaona atayo, atao usificha Mungu. Mkikwenda Mungu anayo, ataona. Kamu kuna bila kita panah kuih apa? Kuala siusah? Kuala kuih. Amen. Amen. Kela juu ya lesa, mulitima yetu kano kanga moshikofu. Pabino vino tuwa kushika kazi tashika nende. Mwanda wa kuchoisha diwi yutuwa kukereda mungata wa mitima yetu. Pakupu alio kamu shikofu kwa kutendika kupana sakramenta ya mkomisho. Zawadi ya Roho Mtakatifu kwa alama inayochapwa rohoni mwenu. Kwa chapa hiyo mtafanana zaidi na Kristu, tena mtakuwa viungo vya eklesia yake jinsi bora zaidi. Maana Kristu mwenyewe alipobatizwa na Yohane amepakwa Roho Mtakatifu, akatumwa ili atimize kazi yake kwa kuwakomboa watu, tena alete duniani moto wa roho huyo. Basi nyinyi mliokwisha kubatizwa mtapokea sasa nguvu ya roho ya Kristu, nasi tutawachapa alama ya msalaba wake katika pande la uso wenu. Basi itawapasa nyinyi kuwa mbele ya watu mashahidi makambone kwa mateso ya ufufuko wake, ili mwendo wenu utoe popote harufu nzuri ya Kristu, kama anavyosema Mtakatifu Paulo: kweli eklesia iliyo taifa la Mungu na mwili wa Kristu inapewa kwake neema za namna nyingi, naye Roho Mtakatifu anamwagia kila mmoja vipaji hivyo vya neema, ili ajenge mwili huo katika umoja na mapendo. Muwe basi
viungo vyenye uzima vya eklesia hiyo, tena mkiongozwa na Roho Mtakatifu mjikaze kila siku katika maisha yenu kuwatumikia watu wote, hata wa maskini, kutumikia wazazi, waheshimu wazazi wa mwalimu na ndugu zenu wakubwa wa jamaa, kama vile Kristo alivyotenda. Maana yeye Kristo hakuja hapa duniani kwa kutumikiwa, bali alikuja hapa kwa kutumikia watu. Sasa mbele ya kumpokea Roho, ndugu zangu, mkumbuke imani mlioungama katika ubatizo, nyinyi wenyewe au walioungama wazazi na wasimamizi wenu pamoja na eklesi. Nitawauliza, mnakataa dhambi mpate kuishi kama wana wa Mungu? Ishi kama wana wa Mungu. Mnamsadikia Mungu Baba Mwenyezi, Mumba wa mbingu na dunia? Mnamsadiki? Mnamsadikia Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, aliyeteswa na kuzikwa, aliyefufuka katika wafu na kukaa kume kwa Baba? Unamsadikia? Namsadikia. Unamsadikia Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, mtakayempokea leo jinsi ajabu katika sakramenti ya utabatizo, kama vile mtume waliompokea siku ya Pentekoste? Unamsadikia Roho Mtakatifu? Unasadikia Eklesia Katolika Takatifu, shirika la watakatifu ambao mtabaki muda wa maisha yenu yote ndani mwake, maendeleo ya dhambi, ufufuo wa mwili, wa mwili na uzima wa milele? Unasadiki? Unasadiki. Ndugu zangu, hiyo ndiyo imani yetu, ndiyo imani ya Eklesia, ni sifa yetu kuiungama katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Mungu amwage Roho Mtakatifu juu ya hawa watumishi wake aliowapokea kama wana walipozaliwa tena katika ubatizo. Roho huyo awasabitishe kwa vipaji vyake vingi, naye awapake ili wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mmewazaa wapya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawakomboa katika dhambi. Wewe ee Bwana, umtume ndani yao Roho Mtakatifu mtulizaji, wapatie hawa roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na ibada, uwajalie roho ya kukutumikia. Kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
asifiwe Mungu sasa na milele.
Tusali nduku ili sadaka yangu na yenu impendeze Mungu Baba Mwenyezi. Tukisema bila mwili
Bwana ndiwe mtakatifu kweli na asili ya utakatifu wote. Tunakuomba utakase matoleo haya kwa baraka ya Roho yako, yageuke kuwa kwetu sisi mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku ile alipotolewa akikubali mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kuleni wote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Yesu Kristo. Akatoa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka.
que neva moane tu bonso balala na lutege na lutetekelo lo chikuka neva tu bonso ba voli tu ba zilu kile ba no pantanda mi ba pokelele ko di mu mwinya obe languru kankambo Pela le teatro bonso toi divila boa me bobe itabija tukafike ko kubomi bwanyeke na bikira maria wa jese ina jalesa na yosefu mulamiji mutoke ne na balue ne batoke ba miaka yonso ba ikele balunda bobe Kabidi tabija tukwimbe ne kukutota mwi mwana obe Yesu Kristo.
tusaidie kwa msaada wa huruma yako, tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote, maana tunangojea kwa matumaini heri ya kuja kwake Yesu Kristo mwokozi wetu. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, nawatia amani, nawapa amani yangu. Usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya Ekleziya yako. Ukubali kuitalia amani na umoja kama vile unavyopenda, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote.
sacramento y cagapito. Y la yo tu cumbo, ya se chuzo de malveso, y aguanta guapo. Tu na popa, la iria y tío peba la aire. Ya tu fai, cuau ovo, cuau ovo, mi bebé. Cuau matri a Cristo, boa na webo. Babino bino, paku kwa kutele kamusa kuwa parwas, ukanwa kata kamusa indizi, toa kupita kumabupe pala pala, otu alitu alumi gila, kambu shikofu. Bupe kwa nkanshi, toa yu katwe honso amba, kambu shikofu wafu makulu kumbashi. Kambu shikofu, wafu makulu kumbashi, wapotaye. Bupe huku wapo, tuwa yu kambolo tuwa teleki ama kambu shikofu wia. Bipu ilo yetu ya mbushi pala pala, ya tumine nebupe, ya tumine bambushi, batumane bitu bipu abo. Mwanda wakuti inamba, habio bintu ya kafu ila kuno, bigosha nekueleka. Kunta nshikuwa nkambo shikofu kuia, tuwa kitumine nebambushi 15 kwa shezeshe. Baba akiaskofu, mbele ya mwenye kufika mungu wetu, Wakristu walitayarisha na zawadi bambuzi na bibizi. Mbele ya mwenye kufika huku, tulituma mbele kwa shizeshe, kenze shembre na sensa ya mbili ya vensen so. Abobo kupe kwa ileta, njibobo ile iko hii. Mazawadi mbalimbali Wakristo walitolea hapa sasa tutaifikisha mbele yenu. Twana kalino aba bako abo bakongo beshakuleta bambuji bakuleta tongeje babia bya ile twayuka mabibu ngwe pala pala bili na bambu sasa katu babino mwanda nsaya ya aba bakuleta makado mwapela kanyango kuyeke kwali akukinda kide kamushofu wako ka. Thank you.
ebele ya komipatia baraka na penda kobitolela te na shukrani yangu kubwa sana kwa ajili ya mapokeleo yenu, kwa ajili ya zawadi yenu, makado mbalimbali munanitolea, na hasa zaidi roho ya furaha, roho ya amani, ya imani na mapendo yenyewe muko natolea nayo, munanigusa sana. Mwipikie mbele mwembe ye mikono. Mapadiri, wasimamizi mbalimbali, waongozi wa makundi, wakubwa wa nchi na rafiki mbalimbali wa Eklesia, na nyinyi wa Kristu kwa yote mulinifanyizia. Amukunifanyizia mie, lakini mulimfanyizia ni ule aliyenituma, ni Bwana wetu Yesu Kristu. Furaha ni hali ya Wakristiani. Fasi ilikuwa Wakristiani inapasha ikale fasi ya furaha. Na mshukuru sana kwa ajili ya furaha yenu. Mwendelee kumsalikia Bwana wetu Yesu Kristo na kumtumikia. Mwendelee kujenga eklesia yake, na mwendelee kumsalikia ingie katika majamaa yenu, katika maisha yenu, apate kweli kunibadilisha muwe wa Kristo wa kweli. Bwana awe nanyi. Bwana awe nanyi.